kuonyesha kwamba pia nina uwezo wa kufanya vitu vingi sana ndani ya muziki. Nimekuja kwa ajili ya kuendelea na somo letu la nadharia ya muziki kwa lugha ya Kiswahili ambalo linakwenda kuwa ni somo la pili. Kwa wale ambao ndio kwanza mnafungua channel hii, angalia somo la kwanza ili tuweze kuwa sambamba juu ya somo hili la pili. Somo lililopita tulizungumzia juu ya sauti za muziki. Tukasema kwamba sauti za muziki zipo kuu sana, ambazo zimekuwa majina kutokana na alfabeti saba za mwanzo. Tukiangalia alfabeti saba za mwanzo tutapata A, B, C, D, E, F, G. Ukitoka G inajirudia tena A, B, C, D, E, F, G. A, B, hivyo zinaendelea. Kwa hivyo na mpangilio wa sauti hizo zinapatikana pia kwenye ala ambazo zenye uwezo wa kuimbisha, kwa mfano accordion, piano, kanuni na ala nyinginezo. Hii ndiyo accordion. Sauti A ni hii, alafu hiyo ni B, hiyo ni C, hiyo ni D, hiyo ni E, hiyo ni F, hiyo ni G, hii ni A, inajirudia tena, alafu tena B, hiyo C, hiyo D, hiyo E, hiyo F, G, A, B. Hivyo manake zinajirudia rudia. Cha muhimu ni kwamba tuweze kuzingatia hizi sauti kuu saba ambazo zimepewa majina kutokana na alfabeti saba za mwanzo. Yaani A, B, C, D, E, F, G. Alafu A, B, C, hivyo. Sawa. Hivyo leo nimekuja kwa ajili ya kuwaeleza kwamba vipi sauti hizo zinatumika kuwepo kwenye hii mistari mitano pamoja na nafasi nne. Kabla ya kwenda kuwaonyesha, kwanza ningependa niwaambie mistari hii mitano pamoja na nafasi nne zinaitwaje. Hii zinaitwa staff line. Hizi ni staff line kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tutasema ni mistari ya stevu. Ni mistari ya stevu ambayo inatumika kwa ajili ya kuandikia sauti za muziki. Ambayo inatumika kuandikia sauti za muziki. Sasa, kabla ya kujua majina ambayo yanatokana na alphabet, kwanza ningependa tutambue juu ya kitu kinachoitwa cliff. Baada ya kutambua staff lines, kwanza ningependa tutambue juu ya kitu kinachoitwa cliff. Ngoja nichore kwa maandishi makubwa kidogo. Cliff. Yaani C L E double F. Cliff. Kwa Kiswahili tunaita vitambulisho vya sauti. Yaani uwepo wa vitambulisho hivyo ndivyo ambavyo inavyowezekana mistari hii mitano na nafasi nne kupata majina ya sauti. Tutasoma kwanza vitambulisho vikuu vya sauti viwili. Vitambulisho vikuu vya sauti viwili tutajifunza. Vipo vya aina nyingi, lakini kwanza tutajifunza hivi viwili. Kitambulisho cha kwanza kinachorwa kwa kuanzia mstari wa pili, unazunguka zako, unakwenda juu, unavuka mstari wa tano, alafu unashuka chini, unavuka mstari wa mwanzo, unatengeneza kitu kama hiki. Hichi ndio kitambulisho cha kwanza cha sauti. Kitambulisho hiki kinaitwa treble cliff. Tuseme wote treble cliff, ama kwa Kiswahili tunasema kitambulisho cha sauti za juu. Kwenye ala yangu hii, ama accordion ama piano, mkono wa kulia
ndio unaotumia kitambulisho hiki cha sauti. Ni treble clef, lakini jina jingine wanaita G clef. G clef, tutajua kwa nini jina jingine ni G clef. Lakini kitambulisho cha pili ambacho tunajifunza kwa siku ya leo kinaandikwa hivi. Kinaanza kwenye mstari wa 4 unakwenda juu, lakini hakikisha hauvuki mstari wa 5. Alafu unashuka chini, kinaishia hapo. Sawa. Kitambulisho hiki kinaitwa base clef. Tuseme wote base clef, ama kwa jina jingine wanaita F clef. Tutaweza kujua kwa nini jina jingine kinaitwa F clef. Kwa hiyo hivi ndivyo vitambulisho ambavyo tutakavyovisoma kwa daraja ya kwanza. Kwa sababu panapo hai na uzima tuombeane, nimepanga kufundisha online ama kwa njia ya mtandao mpaka daraja la 5. Uwezo huo nina. Kwa daraja la kwanza tutajifunza vitambulisho vya sauti vya aina mbili. Yaani treble clef, ama wanaita kitambulisho cha sauti za juu, alafu tutajifunza bass clef ambacho ni kitambulisho cha sauti za chini. Kwenye chombo changu hiki, mkono wa kulia nitatumia G clef. Na mkono wa kushoto nitatumia bass clef. Kulia natumia treble clef, ama kulia natumia kitambulisho cha sauti za juu, lakini kushoto natumia kitambulisho cha sauti za chini. Halikadhalika kwenye piano, keyboard na ala nyingine ambazo unakuwa na uwezo wa kucheza kwa mikono miwili. Kwa jina jingine treble clef tunasema ni sauti za akina mama, na bass clef ni sauti za vungurugu ambazo zetu sisi kina baba. Sisi tumeelewana. Kwa hiyo tuelewe vitambulisho vya aina mbili kwanza. Cha kwanza ni treble clef, cha pili ni bass clef. Sasa tuangalie uwepo wa treble clef. Mistari hii mitano pamoja na nafasi nne itachukua alfabeti gani? Na uwepo wa bass clef, mistari hii mitano pamoja na nafasi nne itachukua alphabet gani? Napozungumzia alphabet, yale majina ya sauti ambazo A, B, C, D, mpaka G. Sawa. Kwanza tuanze na treble. Tukianza na treble clef, mstari wa kwanza, mstari wa mwanzo kabisa, kuhesabu tukumbuke tunaanza chini kwenda juu. Hakikisha uanze kuhesabu kutoka juu kwenda chini. Sawa. Hakikisha unaanza kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo uwepo wa kitambulisho cha sauti za juu, yani treble clef ama G clef, mstari wa kwanza huu unakuwa ni E. Mstari wa pili ambao ni huu, huu unakuwa ni G. Na ndio maana jina jingine G clef inaitwa G clef, kwa sababu imeanzia kwenye mstari wa pili nao ni mstari G. Ndio maana jina jingine tunaita G clef. Mstari wa tatu, huu ni B. Mstari wa nne, huwapa ni D. Na mstari wa tano, huwapa ni F. Tuko pamoja. Mstari wa kwanza ni E kwenye treble clef. Wa pili G, wa tatu B, wa nne G, na wa tano ni F. Sawa. Sasa najua kwamba tuna hamu na kutambua. Je, nafasi ya kwanza itachukua jina gani? Nafasi ya pili itachukua jina gani? Nafasi ya tatu itachukua jina gani? Nafasi ya nne itachukua jina gani? Ni rahisi sana. Turudi tu kwenye mpangilio wa alphabet. Baada ya E inafuata nini? Maana yake kama tutatoka A, B, C, D, E, F. Kwa hiyo tutagundua kwamba baada ya E inakuja F. Kwa hiyo kumbe baada ya E kwenye mstari, kwa hiyo nafasi hii itakuwa ni F. D
Ndiyo maana mstari huu ukawa G. Kwa hiyo tumetoka E, F, G. Baada ya G tulisema kwamba inarudi A. Kwa hiyo kumbe nafasi ya pili hii itakuwa ni A. Ndiyo maana mstari huu wa tatu ni B. Kwa maana tumetoka E kwenye mstari, F kwenye nafasi, G kwenye mstari, A kwenye nafasi, alafu hii ikawa D. Kwa hiyo ni E, F, G, A, B. Baada ya B ni C. Kwa hiyo nafasi hii itakuwa ni C. Baada ya C ni D, ndio maana mstari wa 4 ni D. Baada ya D inakuja E. Kwa hiyo nafasi hii ni E, ndio maana mstari wa 5 umekuwa F.